ingekuwa timu ya mpira mingi ugocha. Na mnaona mchezaji wa kwanza nilimpanga. Kila mmoja kafurahi na karidhika. Msemaji anafurahisha, kachangamka, fasaha na elimu ipo, unapata aya na hadithi na unapata maneno ya kuyatumia katika maisha. Moja katika adha rafiki yangu Sheikh Samiri waliokuwa nalo vijana wa sasa hivi. Yaani uwafundishe elimu, uwafundishe mpaka maneno ya kusema ya Kiswahili. Yaani hao vijana hawana neno hata moja. Mpe maiki sema ushamsomesha na kisha niseme nini? Yaani mpaka Kiswahili sasa sikiliza vyuma wewe. Sasa nakwenda kwa wakwe zangu. Nafukamaji. Mjumbe wa baraza la ulama Zanzibar, ofisi ya mufti, mudiri wa Mahadi Junaid, Sheikh Samir, Ramzan, Zulfikar. Dakika zangu tano. Ukiamua kunipora wewe, lakini zangu tano. Sheikh Hamisi anasema, Uthman bin Hamisi, yako majanga mengi yaliyopelekea watu waangamizwe. Umma huu, wale waliangamizwa kwa moja moja. Umma huu ya wale wote tumechanganya, tunafanya umma huu na bado tupo. Sababu ujio wa kwetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwanadamu kanuni, watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa. Siku zote mwanadamu anakuwa mtumwa wa vitu vizuri vizuri. Na huu mchezo wa kuoa wanawake wazuri tunawatesa wengine, kasema wewe bwana. Kuna watu wanateseka kwa chuma ulichoweka ndani. Lakini kinachomtisha maneno aliyokuja nayo bwana mkubwa huyu, katoka nayo kwa Mola wake kutuletea sisi, wala taqrabu zina, mke wako kanusurika, una nemka peke yako, vinginevyo mkishirikiana na wengine kuchwemba. Hii ni Mtume Muhammad. Sheikh Samiri wataka kutuambia nini dakika tano? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu aniwezeshe nitumie dakika tano kama nilivyotakiwa. Katika aya zilizosomwa na mzungumzaji wa kwanza, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Na akatafsiria kama wanavyoona walivyosema, al alam kullu ma siwa Allah. Ukimtoa Mwenyezi Mungu jalla jalalu, vilivyobakia vyote ni ala. Maana ya aya hii kwamba kila chenye kuchukua jina la alam kuanzia mwanzo wa huwa hiyo alam yenyewe mpaka mwisho utakapomalizika alam, basi mtume ni rehma. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma. Ikiwa alam hiyo ipo duniani, ikiwa alamu hiyo itakuwa barzakh, ikiwa alamu hiyo itakuwa yaumul mahshar. Sisi tunapofasiri Qur'ani katika aya kama hizi, tunazifasiri kwa sisi tuliokuwa duniani. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa walimwengu wote duniani. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba hadhi na rehma na neema alizompa Mtume sallallahu alayhi wa sallam hapa duniani ni ndogo kuliko zinazokuja mbele. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Kwa hivyo kama hapa duniani leo tunathibitisha sote kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote ni rehma hapa duniani,
siku ya mahshari ya kufuliwa, yeye ndio atakayekuwa rehma namba moja kuliko hata mitume wote. Hadithi shafaati kubra tunaijua sote. Ataendewa mtume mmoja mmoja, watu wanataka wanufaike kutoka kwao kwa shafaa yao, kila mmoja anasema mimi siye. Mpaka wanapofika kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ana laha. Hakuna atakayethubutu kumwelekea Mwenyezi Mungu isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yule aliyomkataa hapa duniani, hata yule aliyokuwa akimtukana hapa duniani, hata aliyokuwa akimpigia vita mtume hapa duniani, siku ya kiyama atamhitajia. Ndio rahmatan alalamin. Na katika vitu ambavyo mtume sallallahu alaihi wasallam katuachia hapa duniani ni kutaka na sisi tuwe rehma kwa walimwengu, kama alivyo yeye ni sahibul manfa'a, na sisi tuwe ni wenye manfa'a vile vile. Sio ndio tunaambiwa tumfuate yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, akatuambia arrahimuna yarhamhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Na sisi tuwe rehma kwa wenzetu, bali zaidi ya hapo, kaida na kanuni katika Uislamu unasema nufaisha kama huwezi usidhuru. Hii ni kanuni ya Uislamu. Kwanza tumetakiwa tunufaishe. Huwezi kunufaisha usidhuru. Kitu fulani hukitaki usiende kukitia chonza kikaharibika. Fulani humpendi mwache kwamba humpendi, waachie wengine wanufaike naye. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi yadi. Hakuambiwa mwenye kunufaisha. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wamenusurika na mikono yake, nguvu zake na ulimi wake, shari zake hawazipati. Bali riwaya nyingine iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akina mbali zaidi akasema almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu ambao anaishi nao wa dini yoyote, wa kabila lolote, wa rika zozote, wa jinsia yoyote, wa namna yoyote, Waislamu wa kweli ni wale ambao wasiofua yeye wanadamu wengine, wamenusurika na shari za ulimi wake na mikono yake. Walmu'min man aminahu an-nasu ala amwalihim wa a'radihim. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wana amani kutokana na mali zao na heshima zao, kwamba hawapati shari kutoka kwake. Kama huwezi kunufaisha usifanye nini? Usidhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kutufaisha. Yako mengi bila shaka kusema, tumekuwa dakika tano. Namalizia kisa kimoja kuonyesha kwamba hii jalsa na hii mada waliyotoa kina Sheikh Yusuf, Mungu awabarikie, hii jalsa tuliokaa ni jalsa waliokaa masahaba radhiyallahu anhu. Hadithi sahih, Mtume sallallahu alayhi wasallam katoka siku moja msikitini kwake, akakuta masahaba msikitini wamekaa wanazungumza. Akamwambia ma ajlasakum, kipi kimekufanyeni mkae sasa hivi? Wamezua kikao maalum, masahaba wamekaa wanazungumza. Wakasema masahaba, nad'u Allah, tumekaa hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu, wanahmadu, na tunamshukuru, tunamhimidi yeye, ala ma hadana bidinihi, kutokana na kuongoza sisi tukaingia katika dini yake. Wa manna alaina bika, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na kutunufaisha Mwenyezi Mungu kutokana na wewe, kwamba tumeongoka tukawa Waislamu, wewe ndio manni kwetu sisi, neema, manfaa. Na sisi tumekusanyika kwa nini leo? Tunazungumza neema ambazo Mwenyezi Mungu katupa sisi walimwengu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaapisha mtume. Mko tayari kuapa kwa ambacho mmekikalia? Ukasema tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna sababu nyingine isipokuwa hiyo. Akaambia sijakuapisheni kwa kuwa ninakutuhumuni, lakini kaniambia Jibril alayhi salam, na hapa Jibril yupo, anasema nini? Yubahi bikumul malaika, kwamba Mwenyezi Mungu, anallahu yubahi bikumul malaika.
Mwenyezi Mungu anajisifu mbele ya malaika kwamba watu wangu, viumbe vyangu wamekaa wanashukuru na wanakumbuka neema niliyowapelekea ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nishi hapa.